sasa huyo. Dola. Abe bibi. Kanipe usinga wangu upesi, fanya haraka. Wewe ni nani? Umekuja katika himaya yangu bila taarifa aina yoyote. Wewe usitake kujua mimi nani. Kilichonileta hapa kwako ni kitu kimoja tu. Kitu gani? Wewe bibi, hivyo vitu vyako vya kichawi naomba uchome vyote hapa nikiwa naona. We mtoto, unasemaje? Wewe bibi, kwa nini kiziwi? Nimekwambia hivyo vitu vyako vya kichawi vichome moto. We ni nani na unatokea wapi? Kwa maana sijawahi kukuona hata siku moja. Ni nani wewe? Unachoma choma. Sichomi. Sichomi moto. Na tena uondoke katika himaya hii. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kupambana na wachawi. Na yule mbishi kifo ni halali yake. Bibi yangu! Mwache bibi yangu! Pole bibi. Usimwonee bibi yangu, pambana na mimi. Nisaidie bibi. Nakufa bibi. Jamani. Na nje na kutoba. Kiza binti. Usiingilie mambo ya kubwa, utakufa. Unahusianisha binti mdogo kama wewe, unaingia kwenye uchawi. Shahara zani ni mauti. Ili uweze kupona, lazima uache uchawi.
Haya mama, kuna nini? Mama! Mama nisaidie! Mamangu! Mama! Mama yangu! Dada! Una nini dada yangu? We! Acha! Mwache, usimguse. Huo ni moto mpwangu. Mwache! Mamdogo! Tusaidie mamdogo! Umetika mkuu. Utukuzwe Malkia. Nisikilize. Nataka ukamue yule mtoto asije akatuharibia kazi yetu. Sawa? Utukuzwe Malkia. Wewe nakuuliza mara mwisho na choma. Hapana bibi yangu, usikubali. Njoo nifungue mimi hapa. Wewe bado mtoto mdogo, huwezi kupambana. Njoo toe mimi nipambane naye. Sichomi, nimeshakwambia nitakufa. Dada! Unakwenda wapi? Tafuna ya binti. Bibi nisaidie bibi. Bibi. Jamani mjukuu wangu. Bibi yangu nisaidie. Nimekusha chelewa. Labda nikupe taarifa tu. Ule unaokwenda kumsaidia hauwezi tena kuenda kumsaidia. Zawadi yako hiyo.
mjukuu wangu jamani, mwachie jamani, mjukuu wangu hana kosa lolote. Wewe mjukuu wangu jamani, naomba mwachie, naomba tafadhali mjukuu wangu, naomba tukae chini tuwazungumze, naomba tukae chini tuwazungumze mjukuu wangu, tuyamalize. Mamba, ondokeni kwanza. Hivyo basi nimefurahi sana umekuwa mwalimu, na kama tumekubaliana na ambacho sasa. Nimesema sichomi na sitochoma. Unataka niiteketeze familia yangu? Siwezi kuiteketeza familia yangu. Utachoma choma? Sichomi na uondoke nyumbani kwangu. Umenikimbia, mimi sikimbiliki. Vipi, na mbona tunaitana mchana na jua kali kama hili? Kuna tatizo limetokea kama nusu saa tu iliyopita. Sasa tatizo linatokea na wewe uko wapi mkuu wetu? Tatizo limetokea nyumbani. Ninavyokuambia, kuna kitoto kimefanya mauaji pale nyumbani. Ni hiki tu. Sasa kitoto chenyewe ni hiki. Wewe na nguvu zako zote ulizokuwepo nazo, ina maana wewe kitoto kidogo kama hicho ndio kinachokutisha? Yaani hata sielewi. Na ninavyoita hivi, wachawi wote siwaoni kufika hapa. Sijui amepita kila nyumba kuwaua wachawi wote, sielewi. Hapa nilipo nawaza, sijui yule mtoto katokea wapi. Yaani wewe ujui tu, ana nguvu kupita mimi. Kibaya zaidi, ananiambia nichome mikoba yote nilio nayo mimi. Hapa nilipo nimechanganyikiwa sana. Na kwa nini aseme tuchome hiyo mikoba? Kuna kitu gani hasa mpaka tuchome hiyo mikoba? Hebu ngoja kwanza. Nini tena? Mama, ni kitu gani kile juu? Hebu tazama nyuma yako. Katoto kenyewe ndio kale pale. Ina maana mkuu, kitoto chenyewe ndio hicho? Usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Yaani yule mtoto ana nguvu, kaua ndugu zako wote waliokuwepo pale. Sasa nakwambiaje, mimi kile kitoto na kisambaratisha. Kuwa na amani mama yangu, niachie mimi. We bibi mla nyama za watoto, umeamua kupambana na mimi? Ndiyo. Na hiyo kwa sababu vitu vyangu siwezi kuchoma moto, nikichoma nitakufa. Pambana basi.
anzisha vita. Safi sana mwanangu. Unaona, nilikwambia mimi, kazi ndogo kabisa. Yaani kitoto kidogo kama hichi tuweze kutumiza akili zetu, huyu tumchimbie kaburi tu. Nimekuamini mwanangu. Mama anaondoka. Mwache. Sasa ni mwache kwa nini? Ulichomfanya ataenda kufia mbele. We mwache tu. Tusipomuua sasa hivi atakuja kutuzuru huyu. Ondoa hofu mwanangu. Meza huyo. Kamata mewe bibi. Taratibu. We bibi, tumekubaliana kuchoma hivyo vitu vyako au tujakubaliana? Bora nife tu. Na hapa wewe uniue, lakini siwezi kuchoma vitu vyangu. Kipenzi changu na kuongeza damu nyingine. Tafuna huyo bibi. Mama vipi? Mama mwanangu, nimeota ndoto mbaya sana. Ndoto mbaya? Ndoto mbaya kivipi? Na mbona unanitisha? Tena inaashiria vibaya sana. Ni vitu vibaya mno. Viashiria vibaya? Viashiria gani tena jamani, na usiku kama huu? Vya kawaida tu mwanangu, siogope sana. Hapa bila mizimu utakuwa mtihani mzito. Mpaka kwenye mizimu tena? Yaani hapa bila mizimu tutakuwa tutoki. Sio hatari tena. Hapana mwanangu, siogope sana. Umenielewa? Siogope sana. Wewe lala. Unasikia? Mimi siwezi kulala ukiwa kwenye hali hiyo. Hapana. Mimi nishakuwa sawa tayari. Nishakuwa sawa, wewe lala. Umenielewa? Lala. Siogope. Nasikia?
Mzimu wangu aniponde. Nimekuja. Kuna ndoto nimeiota inanipa mashaka makubwa sana hiyo ndoto. Najua kinachokusibu. Tena sielewi tu, yaani mpaka imenichanganya kichwa kusema kweli. Usichanganyikiwe, ikiwa sisi bado tuko na wewe. Shida ipo kwenye damu yako na huyo mjukuu wako. Kweli kabisa hao mnaozungumza? Mjukuu wangu gani? Maanake pale nyumbani mimi wajukuu zangu ni wapo, lakini niliyemuona sio yeye. Yaani pale hakuna kabisa. Sio kusema labda nimeona wajukuu zangu pale nyumbani. Hakuna, yaani sijawahi kumuona toka nizaliwe. Huyo ndiye mjukuu wako anaotoka kwenye mifupa ya kijana wako. Ina maana unataka kuniambia Walia na mtoto? Sema vya kunawa pamoja na vitafunwa vile. Shikamoo dada. Marahaba. Jambo. Sijambo. Vipi upotoka? Salama. Mimi naacha. Ukiwa na shida na mimi utaniita. Hamna shida. Karibu mke wangu. Asante. Wali mume wangu. Sio ngwambie nini. Kwanza mbona umekuwa kinyonge hivyo? Shida ni nini? Huko nilipotoka sio kwema. Mtoto kapatikana lini? Basi tuyaache hayo. Niacheni niende nyumbani. Nikakae chini. Nikawaze, nikafikirie. Nitarudi tena kwenu ili mpate kunieleza vizuri. Nimeathirika. Umeathirika? Hebu sikiliza, hebu acha. Umeathirika vipi? Sikuelewi. Hebu acha masiara yako. Yaani umeathirika vipi yani labda? Sijakuelewa. Nina virusi vya ukimwi. Na ukimwi? Mume wangu usiniache. Ila nilikuwa naomba tu kitu kimoja. Na kwamba na wewe uende ukaangalie, pengine mwenzangu kama mzima wewe. Hebu naomba uache masiara yako. Hiki unachokizungumza unakimaanisha au wewe umeathirika? Ndio. Una ukimwi? Ndio. Niahidi basi kama utakuwa na mimi. Mume wangu usiniache. Ila nilikuwa naomba tu kitu kimoja. Na kwamba na wewe uende ukaangalie, pengine mwenzangu kama mzima wewe. Ushakuwa mtihani. Tena mtihani mzito na mtihani mkubwa tu. Najua mzimu wangu aniponde, huwezi kuniangusha. Asante, mimi naenda. Asante sana. Haiwezekani. Mimi naishi na wewe muda gani sasa hivi? Wewe uathirike, mimi nisiathirike? Tushakufa tayari wote. Ndoto zote zimekufa. Hapana bwana, nakutania. Sio hivyo. Sasa nakuja na surprise. Ni wangu na kuongopea. Hebu acha masiara. Mimi sikuelewi juu samara ni ile. Kwa ni uongo. Naogopa. Ila wewe ungeniacha. Kwa hiyo hauna ukimwi. Unaogopa wewe ungenikimbia. Bwana mimi na ujauzito. Kwa mke wangu ni mjamzito wewe? Una ujauzito? Hii sina.
nakupenda sana. Nakupenda pia, asante. Sasa hapa mimi nilikuwa naandaa chai hapa. Tupige zetu chai hapa alafu nataka nikutoe kidogo. Mimi saizi sijisikii kunywa chai. Kwa nini? Labda mimi naona nikapumzike kwanza. Jua kali kwa nje. Kwa hiyo utanitoa sanga? Wewe tu. Basi utoke baadaye. Sasa hivi niende kupumzika. Jamani, mimi nimwaiteni hapa. Mwanangu kuna zito. Nilivyokwenda kule sasa, jibu nililopewa kwamba kuna kiumbe cha ajabu ambacho kinakuja. Alafu hicho kiumbe chenyewe hicho ni mjukuu wangu mimi. Kaona maanisha mwanangu huyu hapo atakuja kututeketeza sisi wote? Hapana, sio mwanao. Yaani mjukuu wangu, mtoto wa mwanangu wa kiume. Mtoto wa kiume na maana kakawalia? Ndio huyo. Na mtoto wa kiume mwingine mimi hapa zaidi yake. Si ndio jamani? Ndio nilivyoambiwa hapa nimechoka. Kwa hiyo na maana uko na mtoto naye. Sasa siwezi kujua kama ile ndoa ilipita, sina habari. Kama huyo mke labda kampata tayari ameshazaa, sina habari. Yaani hapa tasielewi tu. Kwanza nipe simu yangu. Nini? Taratibu sasa. Sana shinda kuongea vizuri na napiga makelele kama hiyo. Mimi ndio maana kila siku nataka nikazinyoe hizi nywele tu. Na siku ukinyoa hizi nywele, mimi ndo naondoka nyumbani. Nyumbani kwetu. Kwani ina maana umenipenda nywele au? Sasa hiyo siku ndo utajua. Ngoja simu naita simu. Upokee. Basi sasa niache kwanza. Mama. Hey, mama leo anapiga. Halo. Halo mama. Salama tu. Shikamoo. Marhaba, za huko babangu? Salama za masiku. Salama tu, sije nyinyi huko. Tunamshukuru Mungu, mama yangu umenisusa. Yaani sijui hata nikukosea nini mama yangu. Napiga simu yangu upokei. Unakosa nini? Hamna babangu. Muda mwingine ukipiga simu mimi naiacha nyumbani naelekea shamba. Kwa hiyo ndio hivyo baba. Kwanza kuiona simu yako nimefurahi, moyo wangu umekunjuka. Kwa sababu nilikuwa najiuliza mama yangu, kwa nini mimi nampigia simu apokei? Kila nikipiga simu upokei. Sasa nikajua nimekosea nini? Mbona haniambie hata kama nimekosa? Hamna baba. Hamna makosa, ila ndio hivyo tu. Mambo tu mengi babangu. Sasa kuna hili swala nataka nikuulizie babangu. Ndio. Hivi ile ndoa yako ilipita vile? Ndio, mimi nishaoa. Kwa sababu nilikuiteni mama yangu ukakataa kuja kwenye shughuli yangu na simu kawa upokei tena. Sasa mimi nifanye nini? Mimi nilifunga ndoa mama. Basi babangu yale pita ndio kujani ajali babangu. Nilichokuwa naomba mimi niletee mka mwanangu nije kumuona. Niletee yule mama nije kumuona. Yaani nataka nimuone mka mwanangu. Kama naota au ni kweli? Mama, unasema nikuletee mke wangu muone? Kabisa babangu. Uje naye nyumbani mpatane wote kabisa, wewe na mkeo. Naomba nije nimuone mama huyo. Haisema mangu, basi mimi nimefurahi, nina furaha isiyo na kifani, huwezi kuamini. Ndio. Yaani mimi nikaa najiuliza inakuaje sasa hivi. Basi sasa mama, mimi hapo yani leo kesho mimi niko hapo. Basi sawa baba, hata mimi nimefurahi sana leo babangu kunipokelea simu yangu na tukaongea vizuri kama hivi. Nimefurahi sana mwanangu. Kweli mamangu? Kabisa.
Haya basi, mimi mwenyewe na furaha sana ambayo siwezi kuielezea mamangu, ila najitahidi hata leo ikiwezekana naweza nikaja kama sio kesho. Mimi nawaombeeni kila la heri, mufike salama, muje nije nimuone mwanangu na yeye huyo, basi haina shida babangu. Haya sawa mamangu. Mimi nafikiri kuna bonge la surprise nimekuandalia. Nitashukuru babangu ikifika hiyo zawadi. Nitashukuru sana. Haya, asante. Wacha sisi tufanye mpango, tujiandae tuje huko. Basi asante babangu, mchana mwema. Haya, na kwako pia. Haya, asante. Bwana, mama leo kanipigia. Hebu fikiria, alikuwa anipokelea simu leo kanipigia mwenyewe. Mungu huyu. I say. Lakini ajabu kidogo. Ajabu ya nini tena? Maana mama salinikataa. Leo nakwaje tena kapiga simu mimi niende nyumbani. Yule inawezekana kweli labda alikataa, alifanya hivyo ajaja kwenye shughuli yetu, labda amerudi nyuma kafikiria kaona kabisa hapa niliwakosea hawa watoto. Kwa ndo anarekebisha makosa yake. Kwa hiyo naenda kumwona mamkwe. Kweli mume wangu alikuwa naumia sana. Yaani kuolewa na wewe alafu nisijue ndugu yoyote wa kwako. Ungepata maradhi mimi ningekupeleka wapi? Ngenizika. Ningekupeleka kwetu. Basi ndo hayo wanangu. Yaani mtihani. Sasa sidhani tuje kukiona hicho kiumbe cha ajabu. Halo, Juma. Vipi? Nitaka uje hapa mara moja umchukue mke wangu. Kuna sehemu nampeleka. Haya, basi wacha mimi niende, nipo ndani. Akija ataniita. Haya. Mimi nimekuja kukuaga. Mimi na mume wangu tuna safari kidogo. Safari ya wapi? Ukweni baba. Napeleka ukweni. Ukweni? Ila si walikukataa wewe? Ndio walinikataa, lakini huenda wameniona mimi ni wa muhimu ndio maana wamenipigia simu niende. Mama mkwe kapiga simu kwa masikio yangu haya mawili. Anasema mlete mkwe wangu nimuone. Sasa kwa nini kaka nisiende? Lazima nichangamkie fursa niende na mimi mkweni nipelekwe angalau nikawaone mashemeji. Unajua mimi hapo na mashaka, ila sina uhakika sana kwa sababu ya yule mama. Hivi nakumbuka kuni shughuli yako yule akutia mguu na kutaka kuja. Sasa imekuwaje mpaka anakuambia uende? Ndio hivyo tu kakaangu, ikabidi nikasema kabla sijaondoka ni bora nikamwage ndugu yangu. Tunajua tupo wawili tu kama macho. Ni sawa. Tumeona. Sasa hii nini jamani Na hiyo dawa ukirudi tu uweze kunirudishia. Unajua mimi sipendi bwana kaka, ndio maana mimi siku zote tunagombana mimi na wewe. Yaani hivi vidude mimi sivipendi. Mkono wangu huu ni wa kuvaa. Yaani natakiwa nivae cheni nzuri, nivae bangili nzuri. Sio haya madude, sina nuka kabisa hii kakaangu. Sasa naona aibu hadi kwa watu. Sikiza dadangu. Mimi nimekupa hiyo kwa sababu ya ulinzi wako wewe kwenda huko kwenye kwako. Na ukirudi tu nirudishie kingangu. Hapo sawa. Nikajua nakaa nayo milele. Basi sawa, haina tabu. Haya, kwa heri. Sawa. Haya. Dada. Samani kidogo. Nisubiri.
Hongera sana. Hongera sana. Hongera nini? Naona una nuru mbili ndani ya tumbo lako, na unatakiwa uwe makini sana kutokana na afya yako. Sikuelewi kaka. Hapana, utanielewa tu. Safari njema. Kweli? Asante.